Aïe. Aïe, aïe, aïe. Wananchi wa Juja, hamjambo. Juja Moriega. Mwadhani Agosho. Ngaino Mwega. Endesho. Ode. Bwana Yesu wasifiwe. Simuni salimie hewani jameni watu wa Thika namna hiyo watu wa Juja. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii watu wa Juja niwashukuru sana kwa tafadhali hii sasa mabango tuweke chini, wananchi wanataka kuona kule nyuma. Asante sana. Thank you. Asante sana. Asanteni. Nataka nichukue nafasi hii niwashukuru sana watu wa Juja. Tumefika hapa leo katika ibada na mkutano wa shukurani. Tumekuja hapa kwa niaba ya Wakenya wengi ambao ni wa team yetu hii ya Hustler Nation, kuwaambia watu wa Juja asanteni sana. Nyinyi watu wa Juja kwa kumchagua huyu George Koimburi ambaye ni firstborn wa Hustler Nation, mumefungua barabara ya sisi kuunda serikali ya mwaka ujao. Tumekuja kusema asanteni sana kwa sababu yenu kumchagua mheshimiwa Koimburi. Leo chama ya mahasla wote wa Kenya tuko na wabunge wameungana na Koimburi 155 tukijipanga kuunda serikali ya mahasla ya mwaka ujao. Watu wa Juja tunawaambia asanteni sana. Mumesikia watu wa Juja? Tumesema asante sana. Tumeelewana? Yaani tumesema asante sana kwa watu wa Juja. Na sababu hiyo mimi nataka niwaambie hivi. Sisi tumeungana vile tumeungana kwa sababu safari hii ya kuunganisha Kenya tulianzisha na rafiki yangu rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, na tulisema hatutaki Kenya tena igawanyike kwa misingi ya kabila ama dini ama rangi, na Kenya isiwe ni inchi ya migawanyiko na isiwe inchi ya chuki. Na safari hiyo imetuleta ikatufikisha hapa. Mimi nawaambia hivi, vile mulitushikilia na rafiki yangu rais tukaunda serikali pale 2013 na tukaanzisha mfumo mpya Kenya ya mambo ya maendeleo, ndio sababu leo katika kaunti ya Kiambu tuko na barabara kilomita 500 mpya ya lami imejengwa na serikali mulitusaidia tukaunda 2013. Hapa Kiambu wale walikuwa na stima 2013 walikuwa watu 1145, lakini leo kwa sababu mulikubaliana na sisi tuunde serikali ya kuunganisha Kenya, leo tumeunganisha watu wa Kiambu 420,000 kwa stima hapa Kiambu County. 2013 tulikuwa na technical training college hapa Kiambu 3. Leo napenda kuwatangazia
Serikali mulitusaidia tukaunda, tumejenga technical training colleges zingine sita. Tumetumia zaidi ya shilingi bilioni moja na nusu kujenga hizo ma technical training college, ili vijana wa Kiambu waungane na vijana wa Kenya katika kupata elimu ya ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine, kwa sababu tunawahitaji katika kupeleka taifa letu mbele kwa kushughulika na miradi na mipango ya maendeleo. Tunaelewana watu wa Kiambu? Watu wa Juja tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi. Leo tumekuja hapa shukrani. Na pia tumekuja hapa tukubaliane vile tutaenda mbele pamoja. Ile safari tulianza ya kuunganisha Kenya, mimi nataka niwaahidi kwa Hustler Nation, sasa tumeunganisha hata wale walikuwa NASA, leo wameingia ndani ya UDA. Kina Aisha Jumwa wako hapa, wabunge wa ODM karibu 15 wameungana na Hustler Nation, chama ya UDA, chama ya Wakenya wote. Tunaelewana watu wa Juja? Na mimi nimekuja hapa tukubaliane ya kwamba safari hii tutatembea pamoja. Mimi nawauliza watu wa Juja, mnakubali tuungane sivyo? Mnasema tuungane? Kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Na tunataka kuungana, ndio ile kazi imebaki. Vile nilisema siku ile ya mashujaa, mpango tulikuwa tumepanga na Mheshimiwa Rais, tukajenga reli, tukajenga mabarabara, tukaunganisha stima, tukaweka mambo ya TTI, tukaweka maji, tukaweka mambo ya matibabu. Hiyo awamu yetu ya kwanza tukamaliza. Awamu yetu ya pili tulikuwa tumepanga mpango wa Big Four. Hiyo Big Four ilikuwa ndani mambo ya ajira ya vijana wetu. Ilikuwa ndani mambo ya kilimo, tuondoe njaa. Ilikuwa ndani mambo ya matibabu, tupunguze gharama ya wananchi kutumia pesa zao kwa matibabu. Lakini hata nyinyi mnajua, hiyo mpango ya Big Four ilipata matatizo, kwa sababu wakati rais aliheshimu yule jamaa mwingine wa kitendawili, akamwalika na huku kwetu, akafika hapa, mambo ikaharibika. Ile mpango yetu ya Big Four ikapotea. Maneno ya chama yetu ya Jubilee ikasambaratika. Ikakuwa story ni rege. Story ni kubadilisha katiba. Tuongeze mamlaka ya rais. Tuongeze vyeo ya viongozi. Mimi nawaambia hivi watu wa hapa Juja, vile nilisema kule Kirinyaga, ile kazi yote ambayo haikukamilika ya mambo ya Big Four, sasa tutaijumuisha kwa bottom up, ndio tuweze kufikia malengo ambayo tulikuwa tumepanga ya kupeleka taifa letu mbele. Watu wa Juja tunakubaliana? Tunakubaliana? Na ndio tumesema hivi, nataka tukubaliane ndio tuende barabara hiyo pamoja. Tunasema mwaka ujao agenda yetu ya kwanza, priority yetu ya kwanza, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ni kuweka pesa ya serikali bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia vijana wetu wa Kenya milioni 4 ambao hawana kazi, nafasi ya kufanya kazi, nafasi ya ajira, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu mbele Kenya. Tunaelewana? Priority number one, as it was in the Big Four plan, under the bottom-up economic model,
is to ensure that the 4 million young people in Kenya with certificates, degrees and diplomas must be given the first priority. Under our plan, we invest public resources in programs and policies and agenda that will create jobs for our young people. Nyinyi vijana mnanisikia? Tuko pamoja? Agenda yetu ya pili ni kuhakikisha ya kwamba wafanyibiashara wote wa Kenya, hasa wale walio katika micro, small and medium enterprise, tuwawekee pesa hazina maalum ya kuweza kuwasaidia hawa wafanyibiashara. Wengi wao hawawezi kupata pesa ya biashara kwa sababu hawana security, hawana title deeds, hawana ma logbook. Ndio tunasema we will set up a special fund for micro, small and medium enterprises so that they are not exploited by Shylocks and predatory lenders, so that they can begin to do business like every other business people in Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na tunasema vile vile, vile tulikuwa nayo katika plan ya Big Four, under the bottom-up economic model, tutaweka pesa ya serikali kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tusaidie wakulima, mbegu, mbolea na soko, tuondoe mabroka, tuondoe makatel, ili mkulima apate bei ya sawazawa kwa mazao yake, na pia consumer apate bei nafuu kwa chakula, ili tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya, tupunguze gharama ya maisha, ndio tuweze kuzalisha uchumi, ndio Kenya yetu isiwe ni inchi omba omba ya kukopa deni hapa na pale na China. Tuwe ni inchi ambayo tunaweza kujisimamia wenyewe, kwa sababu uchumi yetu itakuwa inasimama kwa biashara, mipango na agenda ya watu wa Kenya. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? So mimi nauliza nyinyi, wale tunashindana na wao wanasema wanataka kwanza warudie mambo ya rege, wabadilishe katiba, waongeze mamlaka, waongeze vyeo. Sisi tunawaambia kabla hatujabadilisha katiba, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Tukibadilisha uchumi, hawa vijana ambao hawana kazi wapate kazi kwanza. Wangoje na rege tubadilishe uchumi, ili wafanyibiashara hawa wadogo wadogo tuweze kuinua biashara zao. Wangoje na rege na mambo ya kubadilisha katiba mpaka tuwasaidie wakulima kwanza, tuzalishe chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya, ili uchumi inuke, tuweze kujisimamia kama Wakenya. Mimi nawauliza watu wa hapa Juja na watu wa Kiambu, nyinyi mnasema tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Ni katiba mnataka tubadilishe ama ni uchumi? Hebu nione wale wanasema ni uchumi, ni uchumi, ni uchumi, ni uchumi. Na tukibadilisha uchumi, mnataka tungoje ile inatoka juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini. Kwa hawa vijana ambao hawana kazi kwanza, tushughulikie hawa kina mama mboga, boda boda na hawa wafanyabiashara wadogo kwanza, na tushughulikie wakulima watuzalishie chakula ya kutosha kwanza. Yani mambo ni bottom up ama mnataka tungoje ile ya juu? Ni bottom up? Ni bottom up? Hebu nione wale wanasema ni bottom up. Tuanze na chini, tuanze na chini. Sawa sawa. Na ili tuweze kutimiza hiyo mpango, jameni, mimi nawauliza, lazima tuungane. Lazima tufanye nini? Mnakubali tuungane jameni?
Tuunganishe Kenya yote bila ya kujali kabila na jamii na dini na rangi. Tuungane sisi wote. Hapo ndio tunasema tutaungana sisi wote kwa chama ya kitaifa ya UDA ambayo ni ya mahasla wote wa Kenya. Pale kwa kazi ni kazi. Tunakubaliana hapo kwa kazi ni kazi. Tunakubaliana hapo kwa wera ni wera. Hebu nione wala wanasema wera ni wera, wera ni wera, wera ni wera. Kwa hivyo nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! Najua wale tunashindana na wao ni watu wa kiburi mingi. Na wako na madharau mingi. Wanajifanya hawasikii. Lazima tuambie na sauti kubwa. Arambe! Karibu wanasikia sasa. Turudie tena. Arambe! Wamesikia. Arambe! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Wale wa bado wanatusumbua na mambo ya Jubilee, please. Mutupatie nafasi ya kupumua. Wacheni kutusumbua na mambo ya Jubilee. Chama ya Jubilee nyinyi ndio muliharibu. Chama ya Jubilee mulikubalia mtu ya kitendawili asambaratishe. Saa hizi mnajaribu kupanga nini? Mambo ilikwisha. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Juja. Yaani sasa, yaani hata sisi ndio tumeunda serikali 2013. Si tulipangana mpaka tukaunda serikali 2013. Si tukajenga reli. Tukajenga mabarabara. Tukaunganisha stima. TTI tukajenga. Tena tukaunda serikali 2017. Ama ni namna gani? Sasa mimi nauliza nyinyi. Yaani sasa sisi watu milioni 8 tuliunda serikali 2017. Tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima. Ati sisi tumeishiwa kabisa na mpango. Ati tumeishiwa kabisa na agenda na plan. Watu milioni 8 ati tumekosa mtu ya kusupport. Kwa sisi watu milioni 8 mpaka wanaenda kutukodeshea mtu ya kitendawili. Si hiyo ni madharau makubwa sana? Si hiyo ni madharau makubwa sana? Yaani sisi watu milioni 8 hatuwezi kusupport one of us mpaka tuende tuletewe mtu ya kukodesha, mtu ya kukombolewa. Ya na tena sio mtu ati mtu ya kitendawili. Ah, hapana. Ah, sana. Hiyo makubwa sana. Hawa watu hawaje kutusumbua. Na bado hati wanatuambia sijui Jubilee itafanya mkutano gani. Nyinyi hata hamuna aibu. Mumeharibu chama ilikuwa imeunganisha Kenya. Mukaisambaratisha ikakosa mpaka mwelekeo. Saa hii wa Kenya wote wamehama. Jubilee imebaki watu mabaki sijui watu ngapi. Hati hawa sasa munataka kwenda kuhusia mtu ya kitendawili. Hiyo ni shauri yenu. Endeni muuze kwa kitendawili. Whatever is left of Jubilee. Ama namna gani? Yaani watu ni bure kabisa. Na nyinyi kwanza inatakikana mtuombe msamaha. Hii watu waliharibu chama yetu. Wakatufanyisha kazi mingi, saa hii tumeenda kutafuta wheelbarrow ili kusukuma hii watu kwa sababu wametusumbua na kiburi na madharau. Bure kabisa hii watu. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Ati saa hii bado mnaita press conference. Mnaita press conference ya kufanya nini? Nyinyi watu bure. Mulisambaratisha chama. Itaingia kwa historia. I am telling you, when history is written, nafikiri itaingia kwa Guinness Book of Records kwamba once upon a time there was a party, a ruling party that collapsed and died and was eventually sold to the opposition. What kind of history is that? Yani, si hiyo tumepotea kabisa. Na kuna watu bado wanaongea. Mnaongea nini nyinyi? Ati chama ilikuwa chama ya serikali. Mukaisambaratisha, mukaikanyaga, mukaiharibu. Mpaka saa hizi
ile mabaki yake ndio mnafanya ukarabati atikwenda kuweka kwa auction ati mtu ya upinzani anunue mtu ya kitendawili. Nyinyi watu ni bure kabisa. Ama namna gani jameni? Yani haijawahi kufanyika dunia hii ati chama ya serikali inaenda kunadiwa mpaka inanunuliwa na watu ya upinzani. It is going to be history. Sio itakuwa historia kwa hii dunia. Na kuna wanaume bado wanaketi hapo ati wanatuongelesha, mnatuongelesha nini nyinyi watu bure? Maharibu chama mpaka imepotea, mnatuambia nini? Nyinyi kwendeni bure kabisa. Na mtuombe msamaha. Saa ile mko kwa hiyo ma press conference mtuombe msamaha kwamba mliharibu chama yetu. Ama namna gani? Na wakatufanyia kazi kubwa ya kwenda tena kuunda chama kingine na tayari tulikuwa na chama yetu. Those people are very useless. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja. Kwa hivyo tumekubaliana. Lakini we are Democrats na sisi tunasema yaliyopita si ndwele. Tugange yaliyomo na yafanye nini? Si tayari tumeshajipanga? Si tuko na chama? Si tuko na chama? Chama ni gani? Na form si ni Hustler Nation? Na mpango si ni bottom up? Bado tuko na shida? So hawa watu wengine waendelee na kusamba subaha shauri yao. Kwa hivyo mheshimiwa Koimburi, mimi nilikuambia wakati nitakuja hapa kwa heshima ya watu wa Juja, nilikuuliza utafute wale wafanyibiashara wa chini, wale wamesumbuliwa kidogo na corona hapo chini na stock yao imeenda chini, na nilikuambia uwapange hawa wa Juja. Umeniambia umepanga karibu vikundi karibu 50 ya watu wa tofauti tofauti. Mimi niko hapa na shilingi milioni 5, nataka uwapatie hawa wafanyibiashara waweze kuinua biashara yao, waweze kuinua biashara yao wakingojea mwaka ujao, kwa sababu mwaka ujao tumesema tunaweka shilingi bilioni 50 kwa hazina ambayo itasaidia hawa wafanyibiashara wadogo wadogo, hawa kina mama mboga na bodaboda na hao wengine wa kiosk na wale wengine wote. As you wait for next year, si mulisikia rais alisema alisongesha mambo ya